Na bila shaka tutarejelea taarifa hiyo baadaye, lakini tuangazie masuala ya ufisadi ambapo tume ya kupambana na ufisadi EACC inamchunguza mfanyibiashara mmoja mjini Kakamega kuambatana na kujipatia mali ya shilingi milioni 615 wanaodai ilipatikana kupitia ufisadi. Maafisa wa tume hiyo walifika nyumbani kwake kwa mshukio mapema wiki hii, huku akisema mfanyibiashara huyo anayefanya kazi kwenye serikali ya kaunti ya Kakamega alipata mali hizo kupitia ufisadi. Anu Musungu anaarifu zaidi. John Koveti Lumula, ambaye ni msimamizi mkuu katika idara ya usafi katika kaunti ya Kakamega, anachunguzwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na kule alikopata mali yake ya zaidi ya shilingi milioni 615. Kesi yake ni mojawapo ya operesheni kubwa dhidi ya ufisadi zilizofuatiliwa kwa muda mrefu na tume hiyo. Tume ya kupambana na ufisadi imeanzisha uchunguzi wao kufuatia ripoti za Lumula kukusanya mamilioni ya pesa zisizojulikana zilikotoka. Mashaka yaliibuka kutokana na kipindi chake katika idara ya ununuzi, ambapo inadaiwa alipokea hongo kutoka kwa wanakadarasi na wanazabuni. Tume ya EACC inaamini malipo haya haramu yaliendelea hata baada ya kuhamishwa katika nafasi yake ya sasa. Mali ya Lumula inayodaiwa kupatikana kinyume na sheria unajumuisha shule ya kibinafsi ya Westbridge Elite School Eregi yenye thamani ya shilingi milioni 200 inayosimamiwa na mkewe Roslyn Huvoshi, hoteli tatu za Lexus, Yolo Lounge and Grill na Caravan Palace, nyumba mbili za kukodi sehemu ya Ikolomani Kusini na magari sita ya kifahari. Anne Musungu, KTN News, Nairobi. Naam, turegele.